higher record. Jina langu kamili naitwa Abdurazak Yahya, lakini jina langu la kazi wananiita Abuu Flavour. Ni mwimbaji, ni mwandishi, lakini pia ni producer wa nyimbo mbalimbali. Kitu cha kwanza kabisa kilichonihamasisha mimi kufikia hatua ya kutamani au kuanza kazi ya producer ni kwamba unajua mziki ni mpana sana. Napozungumzia mziki na uzungumzia kwa mziki una maana kwamba umegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kiukweli mimi binafsi ni mwimbaji, lakini nilikuwa nafanya kazi ya uimbaji mpaka sasa hivi bado nafanya kazi ya uimbaji, lakini swala la producer ni kitu ambacho huwa nakipenda sana kuliko hata vile ninavyoimba. Mimi binafsi hakuna mtu alionifundisha kazi hii ya producer, isipokuwa kuna napokuwa naenda kutembea kwenye studio tofauti au napokuwa naenda kurekodi. Kwa hiyo huwa napenda kile ambacho au nilikuwa napenda kile ambacho walichokuwa nakifanya producer wenzangu, kupiga kama kwa mfano kama kupiga kinanda, kufanya chochote kile. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa napenda sana kile kitu. Kwa hiyo kazi ya producer sikufundishwa na mtu, isipokuwa tu ni kitu ambacho nilikipenda. Unajua kitu ukishakipenda una lazima utafanya chochote kile kwa ajili ya kukifahamu kile kitu, kutambua kile kitu. Kwa kazi ya producer kiukweli sikufundishwa na mtu yoyote, isipokuwa ni mapenzi tu mwenyewe, niliguswa nikawa napenda mpaka sasa hivi napenda, basi ndo nikaamua kujifunza mwenyewe kwa kuangalia kile wanachofanya wenzangu na mimi naenda kukifanyia mazoezi. Producer akifanya hivi na mimi pia kile kitu naenda nikiwa ni nyumbani nimetulia nafanya pia mazoezi, mpaka nikajikuta naelewa vitu vingi sana kwenye kazi hiyo ya producer. Studio yangu ya kwanza kabisa kufanya kazi au studio yangu ya kwanza kabisa kuanza kuonesha skills zangu ni studio inaitwa Abuu Records. Iko Mwanza sehemu moja wanapaita Ghana stand tu pale, inaitwa Abuu Records. Watu ambao tunafanya nao kazi pale ni kuna producers wengine wawili ambao ni Abednego, lakini pia yuko The Lion Touch au David. Ni watu ambao huwa tunafanya nao kazi kwa kushirikiana pia. Kwa mfano labda kuna vitu ambavyo mimi naweza nikawa sivifahamu, The Lion anaweza kana vifahamu au Abednego na vifahamu, kwa tunafanya kwa kusaidizana. Au Abednego kuna kitu ambacho hakifahamu au The Lion pia kuna kitu ambacho hakifahamu, atahitaji pia msaada wangu mimi kama mimi. Kwa tunafanya kazi kwa kuelekezana na kwa kusupportiana. Kuna kijana anaitwa Shazboy, ni mwimbaji pia wa Bongo Flava. Nakumbuka ndio wimbo wangu wa kwanza kabisa kufanya au kumrekodia yule bwana. Wimbo wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa Nyumbani, wao kijana ndio wimbo wangu wa kwanza kabisa kufanya. Sikutegemea kwamba watu wanaweza wakaupokea vizuri, sababu ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, leo wimbo watu waliupokea vizuri na kila mmoja anausifia, anasema kwamba mixing ni nzuri, beat ni nzuri, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe binafsi sikutegemea kwa uwezo wangu au kwa kile ambacho nilichokuwa nakifanya, sababu nilikuwa bado na ile hofu kwamba ndio wimbo wangu wa kwanza, vipi watu wataupokeaje? Itaonekana labda pengine kwamba mbona labda beat iko juu, kiki iko juu au sauti ziko juu sana zaidi ya kitu kingine. Kwa hiyo yani nikawa na ile hofu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sikuwahi kupata comment kama hiyo ya kunivunja moyo kabisa, sikuwahi. Na fanya beats mwenyewe, na uwezo kufanya beat mwenyewe na kumix vizuri tu, lakini pia kwenye program ya kurekodia mimi huwa natumia Cubase 5, ndio program ambayo huwa naitumia kurekodi nyimbo za watu wote na zikiwepo paka nyimbo zangu pia. Na mixing ya beat huwa naifanyia kwenye FL Studio, lakini mixing ya vocal huwa naifanyia kwenye Cubase 5. Lakini baada ya hapo huwa nafanya mixing tena final ya vitu vyote viwili, beat pamoja na sauti za mwimbaji. Na baada ya kufanya mixing kuna kitu kinaitwa mastering pia. Kwa hiyo mastering pia huwa naifanyia kwenye Cubase, ambapo inakuwa ni pamoja na beat na sauti pia. Kwa hiyo huwa navifanya kwa pamoja kwenye hiyo Cubase. Kwa hiyo
siwezi sema kwamba labda mimi ni mtaalam sana kwamba kwenye mixing ya beat au kwenye mixing ya vocal, isipokuwa wasikilizaji ndio wanaweza kuzungumza hichi kitu. Sababu mimi naweza nikasema kwamba mimi ni mzuri kwenye beat au mimi ni mzuri kwenye mixing ya sauti, lakini wasikilizaji wakawa wanapokea tofauti. Na mimi pia naweza nikasema kwamba mixing bana mimi naona mbona kama sielewi, lakini watu wakawa wanapokea vizuri. Kwa mfano kama nilivyosema hapo awali kwamba wimbo wa kwanza kutengeneza ulikuwa ni wa bwana mdogo anaitwa Ashes Boy. Wakati nafanya ule wimbo sikutegemea kwamba watu wanaweza kupokea vizuri. Yaani kwa kifupi sikuwa na uhakika kwa kile ambacho nilichokifanya. Lakini baada ya kufanya ule wimbo nikamkabidhi yule bwana mdogo, nakumbuka kuna redio ya kwanza kabisa kupokea ule wimbo waliupokea vizuri, na mpaka walinipigia simu na wakataka kufanya interview na mimi kwa ajili ya kutaka kufahamu kwamba ni ujuzi gani naoutumia katika kutengeneza beat pamoja na kufanya mixing kwenye hiyo program ya Cubase, kwamba mbona mziki unavyosikika unasikika kwamba una ujazo sana tofauti na producers wengine wa Mwanza, kwamba ni kitu gani au ni vifaa gani ambavyo ninavyovitumia mimi ili kufanya hizo kazi za wasanii. Kwa hiyo sikutegemea kiukweli. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo siwezi kujisifia sana, isipokuwa wasikilizaji ndio wanaweza wakaongea mambo mengi haya. Changamoto tunazozipata sisi kama waimbaji au kama producer ni nyingi sana. Kwa mfano, nianze na swala la uimbaji. Mimi ni msanii. Lakini kabla sijawa producer, nilikuwa naenda kwa producer wengine kwenye studio tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Lakini changamoto tunazozikuta pale ni kwamba unaweza ukafika pale studio, producer akawa ni kama hakuoni cha kwanza. Anakuwa yuko busy tu na mambo yake, unaweza ukamsalimia, pengine anaweza kaitikia au asitikie, ni vile ambavyo anavyojisikia kufanya ndivyo anavyofanya. Kwao kuna unaweza ukafika pale ukamuelezea kwamba bana labda mimi ni msanii, ni Abuu Flavour, ni mwimbaji wa muziki wa Abuu Flavour hapa. Nilikuwa nahitaji kufanya kazi na wewe. Lakini anaweza akakujibu vile anavyojisikia, au anaweza akakwambia uimbe, basi utamwimbia kwa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Sasa kuna producer mwingine anakukatisha tamaa kabisa. Kwa mfano anaweza akakwambia labda wewe bana kuimba ujui, hebu nenda kalime, au wewe mamako sana afanya biashara fulani ya dagaa, kwa nini usimsaidie kwenda kutembeza dagaa. Kwa ile kikweli huwa inatuumiza sana sisi kama waimbaji. Au unakuta unaenda na wimbo wako tu mzuri, anakurekodia vizuri, alafu mwisho wa siku tabu inakuwa ni kwenye kupatia ule wimbo wako. Matala ni wimbo umerekodi labda tale 15 ya mwezi wa 6. Wimbo unaweza ukapewa hata tale 15 hata ya mwezi wa 10. Sasa unakuta hata kama kulikuwa una mipango yako labda unataka kufanya video au kuna sehemu ndio ukatambulishe kwenye redio mbalimbali, inakuwa yani inakuwa ni kama vile kakupotezea mwongozo kiukweli. Lakini changamoto zingine wanazozipata wasanii, hususan labda nizungumzie wasanii wa kike, ni ile unakuta anakuja mtu labda mtoto wa kike anafika kama pale kwa producer, anamwambia bana mimi na shida hii na hii na hii, nilikuwa naomba kufanya kazi na wewe. Producer ni rahisi sana kwa yeye kumkubalia, na atamkubalia, watafanya kazi, lakini ila mtihani unakuja ni pale ambapo inatakiwa producer ampe kazi yule mtoto wa kike. Wengi producers huwa tunafeli hapo. Producer wengi wakishaona kwamba ni mtoto wa kike, basi watataka watumie udhaifu wa yule mtoto wa kike ili kukamilisha mambo yao. Kwa mfano, producer anaweza akamtaka yule binti kimahusiano, tena kwa kumforce, kwa kumwambia kwamba nishakurekodia nyimbo zako kadhaa, kwa hiyo sasa siwezi kukupa zile nyimbo mpaka ufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Na yule binti kwa sababu ana shida inabidi anafanya tu hivyo. Lakini akishafanya hivyo, mwisho wa siku ndo kama hivyo, atakuja tena binti tena mwingine, yule anaonekana hana thamani tena. Kwa hiyo yule mpya aliyokuja ndo ataonekana tena anafanyaje, ana nafasi. Kwa hiyo kikweli hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kama wasanii, na changamoto na nyingine katika wasanii wa kike huwa nakutana na changamoto kama hizo. Utatoka hapo utaenda labda redioni, utapeleka wimbo, utakutana na presenters na nyota kwambia hivyo hivyo kwamba ili nicheze wimbo wako lazima tukutane na wewe,
au ili nifanye kitu fulani lazima nikutane na wewe hivyo. Kwa unajikuta inawakatisha tamaa sana watoto wa kike kwenye swala zima la mziki. Utatoka hapo ataenda labda kwa director, bana mimi na wimbo wangu hapa hivi na hivi, nilikuwa nataka kufanya kazi na wewe labda unishutie video. Yule bwana pia atakubali, atamfanyia kazi, ila mwisho wa siku kumpa kazi yake pia inakuwa mtihani, na yeye pia atamtaka tena kimapenzi. Sasa unajikuta kwa mtoto wa kike ambaye ni mwelewa anawahi kukata tamaa sana kwa kuona kwamba kumbe mziki bwana ndio kweli. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu fulani mpaka producer anitumie au director anitumie au presenter anitumie. Kwa hiyo unajikuta hizi ni changamoto ambazo huwa zinatufelisha sana sisi kama wasanii kiukweli. Kiukweli mziki ni kazi kama kazi nyingine. Imezoeleka kwamba labda mtu unapokuwa unasoma labda ndio unaweza kuwa na maisha mazuri, ni kweli kabisa. Lakini pia sanaa pia ni kazi kama kazi zingine. Kwa mfano, tunaona hata wasanii wakubwa ambao wamekwishatutangulia, wengi wao utakuta elimu yake ni ya darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6, yani hivyo. Lakini angalia wanakuwa na maisha mazuri sana kuliko hata waliosoma. Kwao natoa ujumbe kwa wazazi au walezi. Wanapokuwa wanaona kwamba kuna kijana wao anakuwa na ana kipaji kama hicho cha kuimba labda au cha kuigiza, basi asiweze kumzuia, ila ampe nafasi kwa kile ambacho anapoona kwamba bana hiki mtoto wangu akifanya kwamba je hatopotea, hatopotosha jamii. Hivyo ndio vitu ambavyo ni vya kuangalia, lakini sio unapoona mtoto wako anaimba unaona huyu ni bwana hizi na nini. Hapana, inakuwa si nzuri. Mziki ni kazi kama kazi zingine. Kwa mtu yoyote ambaye anatamani au anapenda kuimba, basi asikate tamaa. Kuna vitu ambavyo ni vya kuzingatia ambavyo kila msanii au kila mwimbaji anatakiwa avifahamu katika mziki. Kitu cha kwanza, uwe na nia. Kama bana mimi Abuu Flavour napenda sana mziki, kwa nataka nifanye mziki. Kwa unaweka ile nia moyoni kwamba bana mimi nataka kufanya mziki, yani sintojali kuna hiki na hiki na hiki, bana nataka nifanye. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho inatakiwa mtu yote ambaye anatakiwa kuingia kwenye sanaa ya mziki au mtu ambaye yupo katika sanaa ya mziki inatakiwa afahamu. Cha kwanza, awe na nia. Lakini kitu cha pili, ajiamini kwa kile ambacho anachoenda kukifanya au wanachokifanya. Ajiamini. Kitu cha tatu, mziki una changamoto. Utakutana kuna watu ambao wata support kile ambacho unachokifanya au watakipenda kile ambacho unachokifanya. Lakini kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa katika mziki. Utaenda bana labda rafiki yangu au nani yangu bana mimi na kipaji hiki na hiki, kuna wimbo nilikuwa nimeandika. Hemu imba. Utaanza kuimba, yani wewe huwezi kutoboa wewe. Tumuona wangapi hao? Huwezi kutoboa, yani wewe bwana. Wewe kama unalimba kalime tu. Wow. Kwa sasa mtu ukisha kila utakachokisikia ukisema kwamba ukichukulie kama jinsi ambavyo ulivyokipokea, kiukweli inafelisha sana. Kwao ni nia. Uwe na nia kitu cha kwanza. Lakini pia ujiamini kwa kile ambacho unachokifanya. Hivyo ni vitu muhimu sana vya kuzingatia. Lakini pia mazoezi. Inatakiwa unakuwa unafanya mazoezi. Mazoezi ya kuimba si lazima kama jinsi ilivyozoeleka kwamba inatakiwa mtu si yule mayai, si yule asali, si ufanyeje, si nini na nini. Hapana. Kuna mazoezi ambayo ni kawaida sana ya kufanya. Kwa mfano, hata unapokuwa unacheza mpira wa miguu, aidha netball au basket, yani mpira kwa jumla, nayo pia ni miongoni mwa mazoezi, sababu mazoezi ya kuimba yanahitaji pumzi. Hasa hiyo pumzi unaipata vipi? Lakini pia kuna unapokuwa na mazoezi pia hata ya kukimbia piga push up, kuruka kamba, kitu chochote ambacho huwa kinaitwa ni zoezi, basi na yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamsababishia mwimbaji akawa mzuri sana katika uimbaji wake. Kwa kuna mambo muhimu sana
au hao ni baadhi ya mambo ambayo natakiwa mwimbaji ayafahamu. Nia, aweke kujiamini, alafu awe na uhakika na kile anachokifanya. Asiwe ni mwepesi sana wa kukata tamaa kwa kile ambacho atakachokuwa nasikia mtaani labda au nyumbani na nini. Hivyo ni vitu muhimu, lakini pia kuna mazoezi. Huwezi ukawa mwimbaji mzuri endapo utakuwa huna mazoezi hata siku moja, sababu mazoezi ya kuimba inahitaji pumzi ya kutosha. Sasa huna pumzi, utaimba vipi? Mtu atakuelewa vipi? Umeimba mistari miwili unaanza kupumua kama mbu. Lakini unapokuwa na mazoezi ya kutosha, unaweza ukaimba hata dakika mbili pasipo kupumzika, na mtu akasikia wimbo wako vizuri akapenda kile ambacho ulichokifanya, sababu tayari unakuwa na nini? Una mazoezi. Lakini kitu kingine, tukae na watu ambao wameshatutangulia kimziki. Kwa mfano, mimi ni Abuu Flavour. Kama ni Abuu Flavour, nitakutana labda na Magda. Magda Season. Ni dada yangu huyo. Ni dada yangu, lakini pia kwa upande mwingine ni shemeji yangu. Yule ni ananizidi mimi kiumri kweli. Lakini huwa anajishusha, sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi nimemtangulia havifahamu. Sawa. Bane, nilikuwa nimeandika kawimbo aka hapa, hebu naomba nisikilize basi kama kuna mapungufu angalau fanyeje? Unikosoe hapa. Nampenda sana yule dada, sababu anajiamini. Lakini pia kwa kile ambacho hakifahamu huwa anakuwa ni mwepesi sana wa kutaka kusaidiwa. Analeta pale, bana brother, mimi nilikuwa nimepata idea, tunaweka mezani, nilikuwa nimeandika hiki na hiki na hiki na hiki, hebu naomba wapi ambapo nimekosea, wapi ambapo niko sahihi, au hapa nitumie melody gani kuhakikisha kwamba wimbo wangu unakuwa ni mzuri. Tunakaa pale, tunabadilishana mawazo, tunaelekezana kwa vile ambavyo yeye anavifaa, kwa sababu kuna vitu vingine anaweza, ingawa mimi nimemtangulia, lakini kuna vitu yeye anavifahamu mimi sivifahamu. Lakini pia kuna vitu ambavyo mimi navifahamu yeye pia havifahamu. Lakini tunapokuwa tunakutana kwa pamoja, basi tunachangia mawazo, tunabadilishana, kwa tunapata kitu kizuri sana. Na hivi suni tu kuna wimbo wake mpya anakwenda kuuachia muda sio mrefu. Kaeni tayari kwa kupokea kazi mpya kutoka kwa Magda Season. Sitaki kuwaambia kwamba kazungumzia nini kwenye huo wimbo au wimbo unaitwaje, nyinyi kaeni tayari. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri. Usisite kujishusha kwa yule mtu ambaye amekutangulia au kwa mtu ambaye ana ujuzi zaidi yako. Kwa sababu wanasema kwamba kuna ule usemi unasema kwamba ukitaka kula na kipofu usimshike nini? Usimshike mkono. Kwa sasa mtu kama amekutangulia, amekutangulia tu. Na wapo wengine unaweza kukuta kwamba yeye bado yuko chini sana, sio kwamba labda ameshakuwa ni mtu fulani hivi, lakini wana uwezo mkubwa sana kuliko hata watu waliokushatangulia. Kwa mfano kama Magda, jinsi anavyoimba udada Magda, Magda Season. Yaani huwezi kumfananisha na Ruby, wala huwezi kumfananisha na Nandi, lakini kwa sababu tayari hao wameshatangulia, lazima yeye ataonekana tu bado. Ila light kama akipata nafasi kama au fursa kama alizozipata labda huyu Nandi au Ruby, sidhani kama kuna mtu miongoni mwao ambaye anaweza kashindana na udada. Sina uhakika kwa hilo. Kwa hiyo kuna watu ambao wako chini, lakini wana kipaji, wanajua kuzitumia sauti zao vizuri. So hao ni mambo machache tu ambao inatakiwa mwimbaji yoyote ambao yupo kwenye ambaye labda ni anataka kuanza kuimba au ni mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye game hii la muziki. Ni vitu fulani ambavyo inatakiwa kila mmoja avizingatie: kujiamini, kuweka nia, kutokata tamaa, lakini pia kufanya mazoezi na kujishusha ili kufahamu vitu vingi zaidi na zaidi. Are you record?